Niaje niaje. Eh? Ai ai ai. Leo umetokea jioni kama mbu. Nikuja hapo nimekuja kuhakikisha hizi zinafanya photo map. Eh? Ai lakini naona mko wazuri sana. Nikombe ni hao wazee mmetoka wapi? Mbona unacheka? Na sitaki unirecord na simu. Najui inakaanga mbaya. Najui huyo mtakuwa mnafanya fornication. Amwezi cheka hiyo. Lakini mko aje? Lakini chuka. Hao ndio mafasi tuletewa. Kwani hao ndio mafasi tuletewa hii mwaka. Aki ndio maana nilikuwa nasema baba mwenye alitoka alikuwa analeta mafresha. Hao 2022. Hey, Matakoma ametucheza hapa. Mnataka aje hivi kwani? Matakoma ni yule VC wetu sasa hapa huko acting VC. Lakini unajua mimi ni kutofautisha fresha ni haraka sana. Nani anaweza niambia vile unaweza tofautisha fresha na continuing student? Wallahi fresha kila kitu chake sahi ni kipya. Hiyo ndio anaonekana fresha. Kila kitu kipya. Kila kitu kipya. Lakini kuna shida na wao moja. Sura. Sura nayo ni personal. Lakini sasa waje niwaulize. Anacheka aje? Siko single. Uko single? Naishi tu bedroom. Asa niwaulize. Nani anaweza nipa kiss? Ya gari ama ya nyumba ama? Juzi sasa kuna demu nimetembelea. Wale huyo demu ni fiti. Akaniambia bwanaka anafanya kazi huko general huko usiku. Sasa mimi sunaona nikawa bouncer nikasema acha niende hiyo usiku. Nikaingia kwa hiyo nyumba. Nimeingia vizuri. Kumuona hivi nikatoa shati nguo zote mnata sisi mnaona vile sisi huwa unajua tunakimbia haraka. Kidogo kidogo sijui shetani anatokea wapi. Tukasikia kwa mlango mtu anabisha bwana. Ai mimi nikasema acha basi. Nijivishe kile lakini akaniambia huyo hawezi kuwa bwanangu aende mfungulie. Huyu ni baba amekuja kuomba chumvi. Kufungua hivi wala la la. Nilikutana kijana mwingine hivi akasema oh wewe kijana ndio unakuja hapa ati wewe ndio umekuja kufanya bruni. Namwambia nimekuja kufanya browning. Namwambia mimi nilikuwa nimekuja kukutambia usiku. Ilikuwa joto hakukosea unafaa nikatoa shati. Lakini akaniambia wewe kijana. Eh? Na vile uko uchi hivyo. Akaitisha pliers. Akasema nitakufija hiyo maka. Nini? Simumalizie. Ilikuwa inaanza na ma? Macho. Sasa wacha niwaulize hivi. Lakini sasa niwaulize hivi. Sasa wacha nimalizie. Sitaki niongee sana. Naona hapa wengine sura. Sura hizi sura si hata za gomba namba. Hizi ni sura za kukufanya uende kumaanisha uende. Akiendelea kuitafuta, nataka ni introduce bre. Sijui shida ya Kenya ni gani? Watani wa Kenya. Mimi sijui shida yao ni gani. Aki shetani alitutembelea. Nataka nionyeshe vile tuko na ushetani Kenya. Ni wageni ngome ya meja, tuanze na meja. Yoyote. DJ. Mumeboeka kwani? Mumeboeka? Ai. Walai, mumetokea wengi aje. Mnapenda aje giza kama mbu. Mnatokea kwa giza. Wacha niwekee kwanza ngoma moja. Dule meja. Sulko na dai chapiana naye. Ishia. Sikia tu. Nakupenda mzee wangu wa mambo. Legend. Wangu wewe ni icon.
ngoma za Kenya, ukiangalia ngoma za Kenya zote. Yaani sijui sisi tulichukua mapenzi wapi? Atuapishie. Sisi huwa tunatusi mademo wetu, tunaongea vile wanadamu wabaya. Sijui shida ni gani? Lakini zili ukweli. Nashukuru kwa mambo ni ukweli. Sasa nataka kuenda ngoma za Tanzania. Niwekee Jemeroni. Uone vile au watu wanakanga romantic. Niwekee ngoma. Niwaonyeshe vile wanakanga romantic. Ngoma yoyote tu ya Tanzania usani yoyote sitaki kuchagua. Eh? Ah. Our own composition, moja ya mwisho.